welcome back to my channel. Karibu sana. Na leo video itakuwa kidogo tofauti. Najua watu wangu ambao mmenizoea mnasema what happened to Magdalena, lakini leo video itakuwa tofauti kwa sababu nitaenda kuonyesha kwamba jinsi ninavyozitake nywele zangu, kwa sababu kama unavyojua hizi nywele nimezisuka Tanzania, kipindi wakati niko Tanzania. Hata jina lake sijui, lakini nilizipenda tu ngazisuka. Alafu akaniambia kwamba hizi naweza nikatengeneza Rasta. Yaani nikastengeneza Rasta kama nikija huko kwamba naweza kwenda saluni. Nikajaribu kuongea na mtu wangu wa saluni huko, akaniambia yao wanaweza kutengeneza. Lakini sasa hivi kama unavyojua ni lockdown. Kwa hiyo hamna saluni ambayo iko wazi. Kwa hiyo mimi nifanye tu mwenyewe hapa nyumbani. Kwa I hope kwamba utaenjoy video hii. Angalia mwanzo mpaka mwisho jinsi ninavyosokota nywele zangu, jinsi ninavyozitengeneza nywele zangu. Kwanza nitatumia mafuta ya radiant. Haya kwa sababu ni mazuri sana kwa katika upande wa mba. Kwa nitapaka kwanza kila sehemu, alafu nitakuja kukuonyesha jinsi gani ninapopamba nywele zangu. Kwanza nitakata mafungu mawili, sikati nakata tu mawili. Nakata mawili, nywele zangu nimeshaziosha na radiant napaka katika ngozi. Alafu pia nitapaka mafuta mengine ya maji katika nywele zangu za kawaida. So kana mwanzo mpaka mwisho. Sorry, sikuangalia katika kamera hapo mbele. Nitakuwa tu napaka mwenyewe. Nitakuwa naangalia katika kioo kwa sababu natakiwa nipake vizuri. Kwa kama unavyoona hivi. Nitapaka katika mistari. Nywele moja moja mpaka umalize zote. Okay, so katika process ya kuandaa nywele zangu wakati wa uoshaji, nilifanya nywele zangu pre-pro, ambayo hii niliona video moja ya YouTube katika channel ya Life of Mama Louis. Alishare kwamba jinsi gani ya kufanya pre-pro nywele zako, na yeye alitumia olive oil na maji, then akafunga nywele zake akaziacha kwa muda. Na mimi nikaona mafuta jamani, sina meza hapa mbele yangu. So na mimi nikaona kwamba bora nifanye pre-pro, kwa sababu kwa kawaida waga nafanyaga pre-pro. Hata last time nakumbuka nimeziosha, maana hii mara yangu ya kwanza kuosha, niliziosha mara ya kwanza nikafanyia pre-pro. Kwa nikafanya pre-pro ya Mama Louis leo ya maji na mafuta ya olive oil, lakini nika add extra. Lakini naye alitumia vinegar, I don't know, nimeforget. But ya kwangu mimi ilikuwa iko na maji, mafuta ya olive oil na hapo vinegar kidogo. Sikuweka nyingi sana, niliweka tu kidogo. Kwa hiyo na wewe unaweza kufanya hivyo, kutumia tu kidogo. Na nilifanya pre-pro. Hey, bring me back to shule. Bring me back to school, honey. Darling. Bobby student. You need to have me. People, so guys, hivyo ndivyo nilivyofanya. Nikaweka maji ila niliweka tu chini, sikuweka katika nywele zote, nilipulizia tu huko chini. Samahani sikufanya video ya hiyo, kwa hiyo nitafanya next time. Ila sikufanya, so next time nitafanya. Kwa nilimwagilizia chini, nilipulizia chini. Nikakaa nazo kama muda wa masaa mawili, kwa sababu nakumbuka nilikuwa nafanya usafi. Nikafanya mpaka usafi wangu kaisha masaa kama mawili, alafu nikaenda kuoga. So katika kwenda kuoga niliosha tu na shampoo ya kawaida, na sasa ndio nimemaliza kuoga. Nikasema why not kama nikishia na marafiki zangu how I make my hair hoopshi. Jinsi gani nafanya my hair hoopshi. So nikaamua nishare na nyinyi. So actually now guys, na mix vizuri kwa sababu nishapaka mafuta kila sehemu. Sasa na mix vizuri. Alafu tunakuja katika kitu tunachofuata.
upande wa hizi nywele ndefu Rasta zenyewe, hizi nazipaka tu mafuta ya maji kwa sasa hivi, kama nilivyosema mwanzo kwamba na kama labda nikitoka nje nakuwa napaka spray kwa ajili ya kuwekesha kushainisha kwamba nywele zi shine. Ila kwa sasa hivi napaka tu mafuta ya maji ili so guys, kama unavyoona nywele imeshakuwa healthy. Now guys, nywele zangu nishazipaka mafuta vizuri, zinapendeza. Kwa hiyo sasa hivi nitaenda kujaribisha kuzisokota, kwa sababu unajua saluni hazijafunguliwa, kuna zisokota mwenyewe tu. Sasa nitazipatia, lakini nazisokota tu mwenyewe kwamba ziwepo nzuri, na zitakuwa zinauma kidogo huko, ila utafanyaje, ndio maisha sasa. I actually start from down, alafu zinajizungusha zenyewe. Kwa mimi nazungusha tu hapa, nikizungusha hapa zinajizungusha zenyewe kwa juu, kama unapoona. Mbele ndo kuna umaga kudadadeki. Jamani, urembo. Kwa leo. Maana naona najisikia kama vile siku ya kwanza nilivyosuka. Zilikuwa zinauma. Na hiyo kizisokota zinakuwa but yeah, I hope everything will be good. Guys, hata kama unaweza kuona hapa, unaona huku chini zinavyoshikana vizuri. Yaani zinashikana vizuri huku chini kama ukizungusha kwa seli ambayo nazungusha mimi. Yaani zinashikana na unazifunga kwa hapa. Nachomeka ili zisifunge. So ukikaa hivi dakika zako ngapi ukifanya hivi? Ndio maisha yanavyoenda. Lockdown, hamna saluni, hamna kwenda kupaka rangi. Unafanya mwenyewe nyumbani. Utafanyaje? Hamna saluni sasa hivi. Hamna saluni za kwenda kutengeneza nywele zetu. Kwa hiyo inabidi tujifunze kutengeneza nyumbani tu guys. So ukishafanya hivi, Rasta zako zitaonekana mpya tena na utaendelea na maisha yako kama kawaida. So asante sana kwa kuangalia video yangu. Mungu akubariki. Kama unapoona nywele zangu zimeonekana kidogo at least kwamba hazijambo, unaona So hivi ndivyo ninavyotengeneza nywele zangu, jinsi ninavyotengeneza Rasta. Kwa hiyo thank you for watching. Bye.